Mtazamaji, paliweza kushuhudiwa hali ya mvutano katika afisi za DCI kipindi ambapo aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i pamoja na timu yake mzima wakiongozwa naye Eugene Wamalwa, Danstan Omari, Seneta Okeng'o Omogeni kama sijaweza kukosea hilo jina, pamoja mpenzi mtazamaji na Utendo Molo walipowasili katika afisi hizo kuweza kuitikia wito wa tume hiyo ya DCI ambayo iliweza kumsummon Daktari Fred Matiang'i kuweza kuandikisha taarifa kuhusiana na habari ambayo aliweza kuitoa mnamo tarehe 9 mwezi wa pili kwamba aliweza kushambuliwa na maafisa wa polisi ambao waliweza kutaka kumkamata mwendo wa usiku. Mpenzi mtazamaji, cha kushangaza, wale mawakili ama ukipenda lawyers ambao walikuwa wamemwescort Daktari Fred Matiang'i ambao walikuwa wengi zaidi waliweza kuzuiliwa na maafisa wa tume ya DCI wasije wakaingia ndani na wakaweza kufungiwa nje baada ya kile ambacho wanasemekana kwamba walikuwa wengi zaidi. Ukiweza kukumbuka, Daktari Fred Matiang'i aliweza kupewa escort mpaka na wafuasi wake ambao walikuwa wamejaa nje ya tume ya DCI kuweza kuhakikisha kwamba hamna baya ambalo litaweza kutendeka kwa waziri huyo ambaye alikuwa ni mashuhuri hapa nchini, Daktari Fred Matiang'i. Hata hivyo, mpenzi mtazamaji, baada ya kuweza kunongonezana kwa muda mrefu zaidi ya dakika 20, maafisa hao ama mawakili hao waliweza kuruhusiwa na wakaweza kuingia ndani ya tume ya DCI. Mawakili hao wote pamoja na Fred Matiang'i waliweza kuingia ndani huko wakiwa wanafanyiwa mahojiano, yani interviews, kuweza kuelezea kile ambacho kiliweza kutendeka. Uhusiano baina ya Rais William Samoei Ruto pamoja na Daktari Fred Matiang'i uliweza kusambaratika kipindi cha kampeni, kipindi ambapo Daktari Fred Matiang'i aliweza kuchukua mkondo tofauti wa kisiasa na ule wa Kenya Kwanza, yani aliweza kuunga mkono muungano wa Azimio Moja wa Kenya, kando ama kinyume na matarajio yake Rais William Samoei Ruto. Zidi kupiga subscription, tunakuletea mengi zaidi.